Mfanyikazi wa nyumbani anayedaiwa kuwajeruhi watoto wawili wa muajiri wake kwa kuwadunga kisu na kisha kutoroka amekamatwa. Naam, Gladys Naliaka alikamatwa na polisi mjini Eldoret alipokuwa amewasili mjini humo kwa basi. Inasemekana msichana huyo aliwachishwa kazi na muajiri wake mtaani Donholm wiki tatu zilizopita, lakini alirudi nyumbani wazazi walipokuwa wameondoka na kuwashambulia watoto hao. Watoto wawili walifanyiwa upasuaji katika hospitali ya Coptic hapa jijini Nairobi.